Savula kwa wale ambao wangeitaka ni breakdown ni naibu gavana wa kaunti ya Kakamega akiwa kazini tangu uchaguzi mwaka 2022. Vile vile alichaguliwa kupitia muungano wa vyama uliokuwa ukihusisha DAP na ODM, lakini hivi karibuni alihamia UDA Kenya Kwanza akijiandaa na siasa za uchaguzi wa mwaka 2027. Mheshimiwa Savula ni mwanasiasa mashuhuri katika eneo la magharibi mwa Kenya na amehusika kwa muda mrefu katika siasa za kikanda na uongozi wa kaunti. Mnamo mwaka 2026 alitangaza nia ya kuwania gavana wa Kakamega mwaka 2027 kwa tiketi ya UDA, hatua inayotafsiriwa kama mabadiliko makubwa ya mwelekeo wa kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya. This beautiful morning. Karibu mheshimiwa. Morning Rio, habari ya asubuhi na habari ya wasikilizaji wote wa Radio Maisha. Si tuko salama, tujui pande zako kuko vipi? Tuko salama kabisa. Tuipepete. Kaende mbaya. Huko watu wanasema hivyo kwenye ground. Mheshimiwa, Kakamega kuko namna gani so far? Kakamega kuko sawa kabisa. Ndio. Siasa zimechacha. Unajua hiyo Kakamega ilikuwa eneo la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa siasa ya presidency na chama kikuu kiliokuwa ground kabisa ilikuwa ODM. Ndio. Na ODM ilikuwa ilikuwa kwa muungano ya Azimio na chama cha DAP. Kwa sababu mimi na gavana wangu Fernandes Baraza tulikuwa na coalition agreement that DAP itoe deputy party leader na itoe deputy governor na ODM itoe governor. That is 2022. Then kusonga mbele, Mheshimiwa Raila akajiunga na Mheshimiwa William Ruto kuform broad-based government. Sisi county pia, sisi tuko broad-based government. Na kuangalia hivyo nikaangalia chama changu cha DAP kinachukua mwelekeo kuelekea kwa Munyore joint opposition. Na Raila ametuacha kwa serikali. Mimi nikasema kwa sababu na kwa heshima ninayo kwa marehemu Raila Amolo Odinga mwenye kukaburi, mimi niende kwa chama chenye kwa serikali. Kwa sababu ilikuwa DAP, sasa mimi nimehama nikaenda chama cha UDA ili nifanye kazi karibu na Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu nimeona matunda yale Ruto analeta Kakamega County. Alright. Angalia saa hizi anafanya barabara 50 kilometers ya tarmac road. Kuna barabara ya Tarbo Sikhendu, kuna barabara ya kutoka Lurambi to Musikoma ilikuwa imekwama lakini imeanza kufanywa. Kuna barabara ya kutoka Airstrip hapa kwenda Chepsonoi Shinyalu. Kuna barabara ya kutoka Museno hapa kwenda Hamisi connect kwa ile barabara kutoka Chavakali kwenda Kapsabet. Yeah. So unaweza ona maendeleo ya Ruto. Ukiangalia kwa hospitali level 6 hospital amepatia pesa Kakamega County na sisi tumeongezea zingine kupitia gavana Baraza. Tunajenga hiyo level 6 hospital and in the next 6-7 months itakuwa imeisha. We'll put a modern cancer center pale isaidie kutibu watu wetu. Alright. Kaangalia stadium pia tumepata pesa kutoka national government, tumeweka za county government. Phase 2 is almost complete, tunaenda phase 3 ya stadium. Ukiangalia kule Huisero, Ruto pia anajenga hospitali leo 4 hospital. Once imeisha, imekamilika na nashukuru mjumbe hiyo area alishirikiana na president ukaleta hiyo mradi. Once imeisha, gavana amesema ataweka vitanda pale na nini na madawa na equipment zote. So ukiangalia maneno ya Ruto ni development uko western. Na ukisikia baadhi ya wale ambao wanapinga wanasema kwamba ni lazima kiongozi align na UDA ama Kenya Kwanza ndipo sasa maendeleo kama haya yapate kufikia maeneo yake. Unakubaliana nayo? Kama ni lazima ualign na serikali? Nakubaliana nao kabisa, kwa sababu demokrasia ya Kenya ijakuwa ile strong kama ya US. Uwe democrat uwe nani, maendeleo ni usawa. Lakini siasa ya Afrika siasa lazima ualign na government. Zile sehemu penye hakuna mjumbe mwenye anafanya kazi na serikali, wewe utakufa tu na pesa ya CDF peke yake. Kwa sababu wengi wanasema kwamba utakufa tu na CDF peke yake, na CDF shilingi milioni 200 tu. Wanasema kwamba jukumu la rais ni to serve all the people, lakini kufikia sasa tunaona ya kwamba lazima you serve his interest so that your people can be served. Ukisikia statement kama hiyo, nimesema rais anaserve watu wote. Yeah. Lakini ukitaka extra projects lazima uende mconvince, ni urafiki. Mkae naye mwambie na hii shida. Kama uwezi access president, atajuaje shida yenye kwa ground? If you are my enemy, how will I know your people's problem? Because president hawezi jua mwananchi huko chini kabisa.
shida inamuumiza kule chini, ana machinery yes, NSIS what and what, lakini kiongozi wa hapa awe mjumbe awe MCA amfikie amwambie hatu wangu ana shida kama hii, and he'll solve the problem. So you had to join UDA ndo angalau Kakamega na sehemu ya kuipata. I was attracted kwa UDA. Kwa sababu ya maendeleo ile nimeona. Compare UDA na DAP. Chama gani inaweza saidia Waluya maendeleo? Niambie tu. Kwa saa hii kama president anaweka 50 kilometers of roads, stadium ndio hiyo, hospitali ndio hizo zinajengwa. Hata hao CHPs analipa nusu, county sisi tunalipa nusu. Anasaidia watu. Mimi nitaenda mahali pa kupiga kelele tu. Mimi si mtu ya kupiga kelele. Hata mimi nikiwa mjumbe Lugari nilifanya maendeleo, nikajenga colleges kupitia ushirikiano wangu na serikali. Right. Kama Raila alikuwa trigger akaamua kushirikiana na serikali, mbona Raila angebaki opposition? Raila alituacha kwa serikali. Na kama Raila was the king of opposition akatupeleka kwa serikali, Savula ni nani? A junior politician compared to Raila, mimi niende upinzani. Na Raila aliniacha kwa serikali. I'll follow Raila Amolo Odinga penye alituacha kwa serikali. Mimi nitaimiza Waluya na jamii ya Wateso na jamii wa Kalenjin wenye kwa Western. Sisi tuweke kura zetu pamoja, 2.6 million votes tupigie William Ruto. Mheshimiwa, kuna hii story ambayo kufikia sasa hatuielewi. Hiyo ODM bado wanasema kwamba baba alituacha ndani ya serikali sawia ambayo unayosema ambayo ikazaa broad based government, lakini vile vile wanasema kwamba katika hoteli ya Argyle Hotel pale baba alisema kwamba kufika mwaka 2027 who told you kwamba hatutakuwa na mgombea kiti wa urais. Does it mean ya kwamba baba angekuwa hai, inamaanisha kwamba kufikia mwaka 2027 tungemwona debeni? Ama hiyo statement kila wakati ukisikia ilikuwa inamaanisha nini? Maana kumesema kwamba baba alituacha ndani ya serikali, ndio, lakini yale ambayo aliyosema kwamba kufikia mwaka 2027 who told you will not have a presidential candidate, hiyo statement kufikia sasa unaweza kuitafsiri vipi? Unajua katiba ya ODM iko wapi? Iko deposited wapi? Mimi nataka kuuliza Rio, iko wapi? Ndio nielezee ndio uko ODM. Katiba sijai kwa chama ya ODM tangu zaliwe. Uje kwa ODM? Never. 2013 nilishinda on UDA kama mjumbe Lugari. 2013 nilishinda na 17,200 votes. Number 2 kwangu alikuwa ODM na Bina Bwera alipata 12,000. Nimshindia 5,000. 2017 nikaingia ANC nikawa deputy party leader. Nikashinda na 49,000 votes na Bia akapata 6,000 votes, alikuwa ODM. 2022 ndio nimeform coalition nikaingia at county level on DAP. So sijai ku ODM. ODM constitution was deposited in Lancaster House. Haiko hata Kenya hapa. Katiba the original copy iko Lancaster House. Na kueleza wa Kenya wengi wajui. Ndio tueleze, maana hiyo statement imekanganya wengi sana. ODM constitution ndio inasema the party leader shall be the automatic presidential candidate. The party leader who was Raila Amolo Odinga. And he made that statement that in 2027 who told you hatutakuwa candidate, hatutakuwa kwa debe. In the spirit of maturity of the elders of Luo and the elders of the Luya, I consult a lot of elders. We cannot discuss a prediction or a projection that was made by a leader who has passed on. We don't know the implication going forward. He's not there. ODM, they should put the houses in order. They were left in the government. That is the present situation. Let them negotiate with the current leader, who is William Ruto, on how to form a joint government going forward. Even ndio wazee wanasema penye ulituacha tuanzie hapo kwenda mbele. Ile statement ulisema 2027 nani aliwaambia hatutakuwa na candidate? Your statement now is overtaken by events. We go by where he left us. Kama angekuwa hai, angetufafanulia nao tutaelekea namna gani na hiyo statement ulisema. But kwa sababu hayuko, lakini alituacha mahali, wacha to take another step going forward from there. Ndio. Na mimi najua siasa za saa hii za ODM. Mimi najua kama retired president Uhuru Kenyatta. The law, Retired President Benefits Act, Cap 197, ina restrict rais kujihusisha kwa siasa 6 months after retired president. Na sasa hii unaona
one faction ya hiyo ODM imechukuliwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru ndiye anazunguka na to destabilize mheshimiwa William Ruto. But in essence, Uhuru angekuwa na heshima kwa Raila Amolo Odinga. Kwa vile Waluya wana heshima kwa Raila Amolo Odinga kwa sababu we perceive Raila as one of us because he has a lineage ya na Bongo Mumia from Wanga community. Is one of us. So when we speak about Raila, tunajiongelesha hata sisi kama Waluya. Kama in the spirit ya kuheshimu Raila Amolo Odinga, Uhuru hangefanya vitu anafanya sahi kusplit ODM. Kwa sababu angaachia ODM yote inegotiate na Ruto. Kwa sababu hapo ndio Raila aliwaacha in a broad based government. Hakuacha kwa opposition na Uhuru. Uhuru ameretire, aenda nyumbani achunga wajukuu. Hata mimi nikiretire nitakuwa pastor na nachunga wajukuu. Sitahusika kwa siasa tena. Umesema kwamba kufikia sasa rais mstaafu Uhuru Kenyatta anahusika pakubwa kisiasa. Implications zake zinafaa kuwa. Implication is ukisoma hiyo Retired President Benefit Act. Ndio. Cap 197 the laws of Kenya. All benefits anapata kupokonywa. Bodyguard watolewe, askari wote watolewe, wale wanachunga nyumba yake watolewe, ofisi yake ya communication itolewe, anything, magari zake zitolewe mpaka asijihusishe kwa siasa. Hawe tu raia sasa. But katiba inampatia uwezo is not an ordinary person because he's a retired president. But the benefits hizi zote zinazongolewa. Ruto akiamua ama parliament ikiamua suspend, bunge ikiamua leo suspend all the benefit kwa mheshimiwa Uhuru for participating in politics after retirement. Inawezafanya mtu akienda kotini saa hii today he can stop all the benefits from Uhuru from getting the benefits. But shida tu ni kwamba there is a constitutional application in court ya kutoa that clause ya kusema asiparticipate in politics. So maybe judge anasema mngojee the constitutional reference ishe kwanza. But if you have a solid judge, you'll just say this man is participating in politics, and Cap 197 says after 6 months from retirement you're not supposed to participate in office. As we speak now, if you go to the register of political parties, Uhuru ndio party leader wa. So kufikia sasa kuna kitu ambacho kafanywa. Parliament ikipitisha suspension ya motion tu itakuwa suspended. Court ikisuspend suspend if somebody moves to court. If somebody moves to court. Yes. But atuoni mtu yote akienda mahakamani, atuoni mtu yote akiongelea. Wakenya wako wanaangalia tu. Wakenya wako tu wana. Talking about split of ODM, is the Mulembe Nation United? Maana tumeona katika majukwaa ya kampeni ya kwamba lugha zinazoongelewa pale lugha tofauti kwa majukwaa ya matanga, majukwaa ya kisiasa. Is it indeed true that the Mulembe that we used to know as united kufikia sasa is divided? You know, there's a perception. It's a perception that Mulembe Nation is not united. It's a perception. Nataka kueleza. From 2002 general election, siku ya Kibaki. When Kibaki was the presidential candidate, Michael kijana wa Malwa alikuwa naibu wake, vice president by that time. At that time, retired President Moi the late, Mungu amweke aeke roho yake mahali pema peponi, aka-appoint Musalia vice president. Waluya argument yao ilikuwa hatuwezi patia Musalia na KANU kura kwa sababu Musalia amekuwa appointed deputy head boy kama shule imefunga. Because parliament had been dissolved that time. Parliament ilikuwa dissolved. Amekuwa appointed deputy head boy kama shule imefunga. Sisi tutaenda na new coming government here, Michael Omalo kijana kwa vice president. Kura zikapigwa 2002. Musalia alikarangwa na Barclays Bank manager wa Kisumu hapa akaranga. Na Musalia wa vice president akaangushwa 2002 election. Ndio. Kwa sababu Waluya wote waliungana nyuma ya Michael kijana wa Malwa wakadeliver kura zote kwa mheshimiwa Kibaki. The second round ya unity ya Waluya ilikuwa 2007. Ndio. Waluya wote waliungana in 2007 wakapatia kura zote Raila Amolo Odinga. Hata last election nikipatia an example kama Kakamega County, wajumbe majority in Kakamega County ni ODM. So Luyas are united.
It's just a perception, nasema hawako united. But hii vuguvugu yetu ya kutafutia Mheshimiwa Ruto kura 2.6 million kutoka region, tunahusisha Wateso, tunahusisha Wakalenjin wenye ko Western, so we want to make it a regional thing. Right. So sisi Waluhya tuko sawa na tutakaa na kabila zingine ziko Western zote ili tusaidie Mheshimiwa William Ruto na tulete maendeleo nyumbani. We want to be part of the government. How you cannot bargain maendeleo kwa serikali kama uko nje. Unajua mwisho wa siku msikilizaji pia wa Kakamega wa Western kule Trans Nzoia pia anasema kwamba yeye pia kuna nafasi ya kuamua, maana anasema pia sisi tuko ndani na pia sisi tunajua kama we are divided or we are united. 0719012700. Maoni yako ni gani pale? Nikiangalia 22277 kuna maswali pale. Sema ni Samuel Maheti. Anasema acha kuunganisha maneno yako mheshimiwa, ati Western taja maendeleo ya Trans Nzoia ndo tutaje Western, kama sio umeenda kuabudu UDA ndio mletewe maendeleo. Vile vile anasema viongozi ni kufuata tu matumbo yao na sio kutetea wananchi. Naitwa Samuel Maheti. Anasema mheshimiwa, taja maendeleo ya Trans Nzoia inakuwa namna gani mheshimiwa, na nukuu hapo. Hello, good morning. Yes, good morning Mario. Yes, bwana Jobu. Yes, nasema namna hivi. Ndio. Kitu ya kwanza mheshimiwa, yeye kama ni support UDA, support UDA sapazo, nasema at Western ni atuko kwa UDA, yeye support UDA peke yake kama nataka support Ruto. Number 2, achana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta has a right pia yeye kuamua ni vile taifa inafaa isonge, despite kama ametaya, haimaanishi kwamba haiwezi kuwa active in politics. He has that right ku support mtu anataka ku support. Anaitwa bwana Job anasema bwana watu wajiongelee kivyao. Hello, good morning. Mario. Yes baba. Ni baba mwenyewe. Tuko na mheshimiwa ndani ya studio asubuhi ya leo baba. Salimia sana mheshimiwa. Ndio. Salimika. Mimi ni Mluya natoka Busia, lakini yes. Hizo maendeleo anasema labda kama ni anafaidika, lakini sio watu wote wanafaidika. Kwa hivyo aseme ati wale wote. Ni sehemu gani ambayo unasema kuja faidika, labda mheshimiwa tu clarify asubuhi ya leo? Unajua ni muhimu mheshimiwa mtu akiongea pia aseme ni maeneo gani hajafaidika namna gani, apate ku clarify asubuhi ya leo tafadhali. Hello. Yes, Mandrio. Yes, baba, tunaongea na kutoka wapi? Huyu naweza kutoka Kakamega. Ndio baba. Ngela mheshimiwa asubuhi ya leo. Nataka kuuliza mheshimiwa. Yes. Mambo yenye anaongelea upande wangu mimi naona yuko sawa. Sema iko sawa kabisa. Okay, Nixon Wamalwa. Good morning my brother. Safi kabisa. Huyu ni Nixon Wamalwa kutoka eneo bunge la Soi, alafu kaunti ya Uasin Gishu. Alright. Unajua sasa viongozi wao wamezoea, wao wakiwa wameingia mahali fulani wanasema na watu wao pia wako pale. Unajua opinion si mbaya wakiwa wako nayo ujumbe, lakini watu wanaangalia ambapo ni utenda kazi. Sasa hivi ukiangalia serikali imebagua maeneo ambayo inafanya kazi. Kwa hivyo yeye abaki na msimamo wake kwa sababu anafaidika bana, nimeenda. Haya, shika hiyo. Mheshimiwa, sijui kama umepata mawili matatu pale. Yes. Kutoka kwa hawa mabingwa kutoka Kakamega pale. Wameongea vizuri sana. Ndio. Kwanza nianze na Samuel Maheto kutoka Trans Nzoia. Ndio. Nataka kueleza Samuel, serikali hii ya Mheshimiwa Ruto inajali sana eneo la Trans Nzoia, na kwa program zetu tuko na program za Trans Nzoia za maendeleo. Barabara kutoka Kitale kwenda paka Eldoret inapanuliwa saa hii na design zimefanywa. Pesa inawekwa kwa bajeti kwa 2026-2027 ili tupunguze accident, na itafaidi economy ya Trans Nzoia. In Trans Nzoia, Ruto mwenyewe amekuwa huko aka launch a 500 million industrial park ku create kazi kwa vijana. Ukiangalia Kitale town kuna nyumba affordable housing zinaendelea. We are talking about tangible projects, zile unaweza ona. Ndio. Barabara ya kutoka Endebess kukuja paka Kitale, itoke Kitale iende pale Sikhendu, i-connect na Sikhendu, kutoka Sikhendu ikuje paka Tarbo. Ruto ameilaunch kutoka Tarbo. That is about 30 kilometers kutoka Tarbo ikuje Sikhendu na i-connect iende paka Endebess. Ilianzia Endebess na inafanyika. Kama hauna macho hauwezi ona. Hakuna kiongozi mwenye anafaidika. Mimi ni mfanyabiashara, mimi nafanya biashara yangu, mimi na pesa yangu. Siasa natumia pesa yangu. Kuna mwingine amesema
UDA supporters waache Uhuru acheze siasa. Sisi tunasema sheria. Na yeye akumbuke Uhuru huyu, same Uhuru akiwa rais, alisimamisha malipo pension ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akasimamisha pension ya Musalia Mudavadi kwa miezi 2 akiwa kwa ofisi, kwa sababu alisema Musalia ni ANC chairman, Kalonzo alikuwa Wiper party leader. Alisimamisha kwa miezi 2, Wakenya wakaprotest, ndio hiyo pension ikarudi. Yala alitendea watu, kuna sheria, lazima yeye naye afanye kazi kulingana na sheria. Right. Sheria inasema a retired president baada ya miezi 6 kutoka kwa ofisi, na nauliza huyo Mkenya aende kutoka job, enda soma sheria, what the law says. Right. Hata ukishika umeiba mahindi kupeleka kotini utasema umeiba mahindi. Tufate sheria. No one is above the law. Uhuru is not above the law. Pension fund, pensions hizo na benefits zote apate kama hayuko kwa siasa. And stability ya inji. Vita inatokea Kongo kila wakati ni kwa sababu ya retired president kuzunguka kwa siasa. Huyu hajaiona, aende Kongo ajue what is happening there. The danger ya rais mstaafu kuhusika kwa siasa, unaleta instability kwa inji, unagawanyisha inji, watu wanaweza pigana. A president ofisi yake lazima heshimiwe. Hata kama upendi Ruto, heshima ofisi ya Ruto. Right. Presidency. Ndio Kenya iungane. Busia. Umesema tunafaidika. Wewe taeleza tunafaidika na nini? Ndio muuliza atasema tunafaidika na nini? Labda kiongozi lazima uwe na msimamo. Ndio. Busia County ginnery, cotton ginnery inaletwa factory, inaletwa huko. Kwanza kwa sababu tumefungua Ruto amekuwa Amerika. Wamesign na President Trump AGOA treaty. Yani cotton ginnery zifanywe, nguo zitoke Kenya ziwe exported to US. Yeah. For the next 3 years AGOA is going to work. Ita benefit hao watu wa Busia. Hivyo ndio vitu Ruto anafanya. Industrial park inatengenezwa Busia. 500 million industrial park Busia pale. Huyu jamaa wa Busia huyu hajui Ruto anajenga dry port at Malaba border. Malaba border border ya Kenya na Uganda. Hii dry port KPA itakuwa hapo, Kenya Revenue Authority, KEFIS, Kenya Bureau of Standard, kazi zote zitapatikana hapo Busia. Na Ruto amedirect standard gauge railway itoke Naivasha iende mpaka Malaba border. Na amedirect hiyo ikiisha in the next 2 years, goods zote, mzigo ikitoka America, itoke Japan, itoke China, ikifika port ya Mombasa iwekwe kwa standard gauge railway iende straight Malaba border. Clearance ya hizo goods za kwenda Uganda, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo na South Sudan. Clearance itafanywa Malaba border. Hiyo town ya Malaba border, huyu jamaa wa Busia itakana juu itakuwa kubwa hata kushinda Eldoret in the next 4 years. I can tell you, mimi ni mtoto wa pasta. Hata mashamba zimeanza kupanda. Plot pale Malaba imekuanga 200,000 50 by 50. Ndio. Wiki iliyopita imeruka 300. Okay. Itafaidi Busia. Hiyo ndio economy ya Busia itagrow. Hivyo ni vitu ambavyo labda kwa miaka 2-3 tutakuwa tunajionea kwa macho. Alafu Kakamega huyu amesema tuko sawa, nimesema mabarabara hizo nimeeleza zote. Nixon wa Malwa kutoka Wasingishu. Please Nixon, elewa economy ya Eldoret ina grow kwa sababu Ruto amewapatia charter ya city. Eldoret ni city. Stadium ina Kakamega pia igrow. Ina grow. Kakamega is the next city. Right. Ruto pia amepunguza fertilizer. Siku za Uhuru tulikuwa tunalia fertilizer 7,000 shillings. Nixon, nisikie. Saa hii fertilizer 2,500. Yaani unaishi Kenya gani Nixon? Ni kama watu wa Kakamega, watu wa Kakamega kwa maoni yao ni kwamba hawajaridhishwa na wewe kuingia UDA. Hilo ndio jambo ambalo wanalolisema pale. Manake nikiangalia pale anasema kindly mwambie mheshimiwa is not our spokesman. Tafadhali naomba uache jina lako pale. Anasema he is in UDA with his very own benefits. We are in ODM ya Sifuna Orengo na Babu Wino. Maendeleo mnayoyasema ni ya serikali na pesa ni yenu. Pesa sio yenu, ni yetu. Yeye anasema kwa maoni yake kwamba issue ya kuingia UDA ndio imewaudhi kama wana Kakamega, lakini mwisho wa siku anasema maendeleo hawezi ongelea wana Kakamega. Sasa anasema kwamba wana Kakamega wako na elected leaders. Na hao elected leaders kuanzia kwa wajumbe nafanya kazi na mheshimiwa Wangwe. Ndio.
nafanya kazi na mheshimiwa Shinali, nafanya kazi na mheshimiwa Seka, nafanya kazi na mheshimiwa Ikana, na nafanya kazi na mheshimiwa Nabil Ugari. Wote wanafanya kazi na rais. Sasa yeye anaongea kama individual. Kama akiongea kama individual hawezi ongelea watu wa Kakamega. Muhimu ni kwamba maendeleo yanafanyika. Mimi nilipata kura Kakamega and I have mandates ya kuongelea watu wangu wale walisupport Kakamega. Right. Lakini anaongea kama mtu mmoja. Hata yeye si hata chairman wakati ndipo. Sasa anasema wana Kakamega kama nani? Ana kura moja. Mheshimiwa umetajia kuhusu swala lote la constitution kwamba msikilizaji wetu mmoja aende asome katiba vizuri apate kuelewa masuala yote ambayo yanaendelea na Uhuru Kenyatta na kujihusisha katika masuala yote ya kisiasa. Kuna jamaa mmoja anajibu anasema kwamba mheshimiwa anatutuma kusoma katiba. Anauliza mheshimiwa, why is the president using state house to play political rallies which is unconstitutional? It's not unconstitutional. Freedom of assembly. Soma katiba vizuri. Hata hiyo kesi imepelekwa kotini. Mnaambia msome katiba. Hiyo kesi imepelekwa kotini itaanguka. Mimi unajua mimi sasa nafanya PhD. Iko mahakamani. Iko mahakamani lakini itaanguka kwa sababu freedom of assembly. Ndio. The state house ni ofisi ya rais. Ana uhuru kuita mtu yote afanye mkutano naye hapo. Right. Ana uhuru. Mimi ofisi yangu ya Kakamega. Ndio. Kama deputy nina uhuru kuita hata watu 1,000,000 tufanye mkutano hapo. The freedom of assembly. You assemble in your office. That is your gazetted office. Wewe ukiwa na nyumba yako ukitaka kuita watu wako, ita pia. Ukitaka kutengeneza ofisi yako, ita. Freedom of assembly. Hiyo ni vitu ya ilipitwa na wakati. Ni porojo tu. Ni porojo hiyo ya watu kimbia kotini watafute pesa kidogo. Mheshimiwa, let's talk about masuala yote ambayo yanafanyika. Kufikia sasa tunaona kwamba maendeleo kwa elimu yapanga kuelekea maeneo ya Kakamega, which is very good. Pongezi kwako. Lakini vile vile Wakenya kwa jumla in the country wanalalamika, wanasema kwamba kuna huduma ambazo kufikia sasa Kenya Kwanza ambazo waliahidi hazijatimia. Tukiangalia masuala yote ya afya, tukiangalia masuala yote ya elimu, tukiangalia masuala yote pia ya usalama. Tulisema kwamba police service pale haitakuwa no longer a force but a service. Lakini tunaona kwamba bado kuna masuala yote ya mauaji ya kiolela. Kufikia sasa, is your government performing? Yes, I've entered to the likeness of the people. Nimeingia hii serikali ya William Ruto. Tuachane Kakamega tuingie sasa. Sasa national. Nataka kueleza. Nimeingia hii serikali ya William Samoei Ruto mwezi uliopita. After Malava by-election to perform very well in Malava by-election. Na sasa saa ina analyze vitu yenye iko ndani. Ukishaingia mahali ndio unawezaona to advise hivi ili turekebishe makosa kidogo yenye iko ndani. Upande wa SHA, maoni yangu si maoni ya rais ama maoni ya Kenya Kwanza, maoni yangu yenye tapatiana serikali ya Kenya Kwanza vile nimeingia huko sasa. Vile nimeingia kwa UDA. Hii mfumo ya SHA ni mzuri kabisa. Nimeattend matanga 2-3, naambia bill zote zimelipwa za hospitali. Nisaidie tu mjane na uone vile watoto watasomeshwa waende shule nini. Lakini shida hii SHA ni moja tu. Kwa wale maskini, wale watu wa slippers ya blue na red, wale watu wajiwezi, si kama watu wewe umevaa viatu mzuri saa hii suti naona hii ya mamilioni. Suti hata 200,000 yako hii. Na unajua hata huko village mama tu kupata hata shilingi 100 kwa siku ni ngumu. So SHA inasema mama alipe 300 per month. Times 12. Ana alipe mara moja kwa miezi 12 ndio apate matibabu. Hii ndio mimi vile nimeingia kule tunaenda kaa na rais tuseme hawa mama hawajiwezi. Hawa vijana hawana kazi, hawajiwezi kulipia hii. Hawa matajiri walipie hawa watu hii 300 bob. Tajiri kama mimi vile nakatwa kwa mshahara, nakatwa 45,000 per month ya kwenda SHA. Huyu mama hana mapato. Sisi kama county government tutenge pesa kidogo ya kulipia hawa. National government pia tutenge pesa kidogo ya kulipia hawa. Ili mama akienda hospitali, dispensary pale, health center, level 4 hospital, aende level 5 hospital, matibabu iwe free. Hiyo ndio maono yangu ile tutalete ku strengthen SHA. Yani kurekebisha yale kidogo ile na makosa kidogo kwa SHA ili tutetee mwananchi. Na mimi niko tayari kwa hiyo platform. Platform ya pili ni maneno ya education CBC. Grade 10 watoto wengi wako nyumbani, wengi sana. Na tusidanganyane. Unajua mimi naeleza tu serikali ukweli. Machifu wanajaribu kuwapeleka lakini walimu wanaorudisha nyumbani. Lakini rais alisema waende. Rais alisema waende. Lakini walimu wakuu
wanarudisha nyumbani. Nasema hapa mtakula nini? Kwa hivyo makosa ya nani pale? Kwani rais ndio nakueleza, hii maneno ndio tunarekebisha. Msimu ni mzuri, ilianzishwa hii msimu. UDM mko na mtindo wa kuahidi lakini hamtekelezi. Steve anasema kwamba deputy governor is a replica of the president promises, more promises. No promise, I'm not promising, I'm saying solutions. I have not promised anything here. But the president promised that watoto waende shule. Ndio nasema alipromise, ndio nasema nataka kuelezea hapo. Rio. Hii CBC haijaanza na William Samoei Ruto. CBC ilianza na Matiang'i akiwa waziri wa education, ndio walianzisha hapo. Na mwalimu wangu wa university, PS wangu sitaki kumteza, sitaki kumsema, Julius Juang. Ushamsema. Juang wao ndio walianzisha CBC. Alright. The PS was perfect. Huyo kwa sababu alinifunza Moi University. First degree and masters. Julius Juang, perfect. Progressively, Julius Juang angepewa hiyo docket kuendeleza kama PS, angefikisha mahali. Na aliletwa hapa na Raila Amolo Odinga kwa serikali hiyo ya Uhuru. Sasa huyu Matiang'i ndiye alimess up CBC kianza. Hata akauza shamba ya Ruaraka, hiyo shamba ya Ruaraka hiyo. Wakakula pesa. Kesi iko file iko kwa EACC saa hii. So file ilifungwa. Matiang'i is to blame kwa collapse ya CBC. Hao ndio walianzisha. Na PS wa sasa Ruto ameingia kwa ofisi akapata CBC iko inaendelea. The leader of the majority, Kimani Ichung'wah, alisema PS wa education is incompetent. Yes, alisema yes, the PS is incompetent. Those are the issues nitakana tuongelee. Wala mumtoi. Sasa is upon members of parliament to summon him. When? Kule parliament? When? They have their own program. Parliament is not controlled by outsiders. They have own calendar. That's why niko ndani hapo, ndio mimi nataka kupatia solution. I want to give solution. That tukitaka vizuri vile hii elimu tuboreshe, tutoke kwa ile mess ya kina Matiang'i alituacha na Uhuru ndani ya CBC, kutengeneza system yenye hakukuwa na classrooms extra, hakukuwa na walimu kuprepare. Ruto ameandika walimu wengi saizi, ameandika 100,000 teachers sahi up to now, walimu wapya, kwa sababu wanafunzi wanahitaji walimu wapya. My solution to problem hii, wazazi hawa, to suspend hivi tunaitwa, to scrap hata hivi tunaitwa basari ya constituency, basari ya county, paka president akona basari, presidential basari zote zitolewe, na tuchukue 1% of the VAT. VAT is charged at 16%, value added tax. We make, tutengeneze education, free education and infrastructure fund. Yani free education, pesa ya kugharamia free education na infrastructure, kujenga ma classroom, ma dormitory, ma laboratory. So mzazi kazi yake iwe tu kuzaa, kupatia mtoto uniform na kwenda shuleni free. Na inawezekana hii Kenya. Hayo ndio maono tunataka tulete kwa chama cha UDA, ndio tusuluhishe hii maneno ya CBC, ndio watoto sikae nyumbani. Alright. Na hii inawezekana. Nachukua mfano kutoka kwa inji jirani hapa, inji ya Kagame. Kagame unatupeleka Singapore tena. Hapana, hapa Kagame tu. Kagame hapa inaitwa Rwanda hapa. Economy, GDP ya Rwanda, GDP ya Nairobi city inatoshana na GDP is equivalent to ya Rwanda. But Rwanda education from junior primary paka junior secondary is free. About si tumefail kama taifa. Imagine. Hiyo ndio model. Mimi nasema vile tumeingia UDA, tunataka tu inject new ideas. Inject new ideas ili tusaidie watu wetu wenye wanaumia nyumbani. Mheshimiwa, naona muda kidogo nakimbia pale, tumesalia dakika 5 pale. Nilikuwa nafika kwa police force. Wacha tuishikilie hiyo sababu ya muda pia. Vile vile niko na nafasi ya kuuliza maswali ambayo napewa pale kwa wasikilizaji. 22277 nafasi yako bora zaidi ya kuuliza swali lako pale, itakuwa inapendeza tena zaidi. Okay, Mheshimiwa, kufikia sasa your critics wanasema ya kwamba serikali inatumia Nyota program kubribe wananchi. Tumenatumia paka NSSF pale kuitumia as a campaign tool. Are you bribing people? Haya, mimi najua, mimi naelewa vitu mingi sana. Watu wanijui mimi. Mimi naitwanga crocodile. Ati mna bribe watu. Ati paka wewe pia ukaonekana una bribe watu jamani.
Sasa ukipatia mtu fare 1,000 ni bribe. Why? Mtu akija mkutano, even IEBC Act, you are supposed to pay your agents. But Mheshimiwa, is not the first time. Mwaka 2021 pia ulionekana una bribe pale. Sinapatia watu pesa. Why? Si bribe, agents unawapatia pesa. Ukutana hata sheria inakuruhusu ukiitisha mkutano mahali hata kama una campaign lunch, sheria inakubali lunch. Sasa hii picha ambayo ilikuwa inazunguka pale kwa mtandao, watu katika nyumba pale na wewe umesimama pale nje unawapatia, hao walikuwa wamefanya shughuli gani? Hao watu wote ambao ulikuwa unapatia ni 1,000 hii 1,000 kila mtu. Kila mmoja. Hao walikuwa mobilizers wangu, waende wa mobilize watu waingie chama cha UDA. Na nilikuwa nawapatia fare. Mtu ametoka Likuyani kuja Kakamega town 300 shillings Likuyani. Kuja tu kurudi ni 300. Yote ni 600. Lunch yake 400. What is wrong nikipatia mtu 1,000? Shida iko wapi? Si apeleke mimi kotini kama anaona nilifanya makosa. Okay, na 2021. It's not a criminal offense. 2021 I did the same. Gari ulifanya nini? Nilikuwa natumia chopa nikigawa pesa. Ya kazi gani? Si kufurahisha wananchi. Unafurahisha kazi gani mheshimiwa? My friend, mimi siwezi. Na wanafaa kwenda kupiga kura 2021. Yes, unapatia transport, watoe mama mwenye yuko kwa nyumba ni mgonjwa, pikipiki na mlipa 500, weka mafuta. Ilikuwa tunasema kupigia kura, aende tu apige. Aende apige kura, hata akipigia mtu mwingine so long as nimemtoa kwa nyumba. Okay. Ule uko hospitali naongea na daktari, ndio tutafuta pick up na matatu, nimelipa matatu 10,000. Wewe mama ananunuliwa glucose, anapelekwa polling station, apige kura, rudi nyumbani. Ukiwa na pesa, tumia pesa kwa wananchi. Pana kuwa mchoyo. Ndio kwa sababu Mluya hajatoa president, kwa sababu Waluya wachoyo. Wananyoka mfukoni. Ukiweka mfuko kwa hivi, Ruto ametokea huko. Mheshimiwa, siku zingine kando na siku za kupiga campaign, mwananchi wa Kakamega akija kwa ofisi yako nampatia 1,000 kurudi nyumbani. Ina depend penye anatoka. Kama unatoka Lurambi town hapo tu nakupatia 200. Kwa sababu uko tu within town. Kama umetoka Kuisero huko Kuisero ni mbali, nakupatia 700. Transport kurudi nyumbani. Kama umetoka Likuyani ni mbali, nakupatia 1,000. Kama umetoka Lugari nakupatia 700. Kama umetoka hapa Navakholo nakupatia 500. I give transport kwa wale wanakuja kuniona. Usiwe mchoyo. Kwani mtu amekuja kusolve shida yake. Ametoka nyumbani, mtu anakuambia hata hana chakula. Utamwacha namna gani akae? We cancel this kwamba haikuwa ni bribe. Is not a bribe. Ulikuwa tu mtu mzuri pale. Na sheria hata ABC nasema hata agents zako itakana uwapatie transport ya kwenda. How will they move? Mtu kama ana shida na mimi kugawa pesa apeleke mimi kotini. Na mimi niko tayari kuexplain. Nagawa pesa yangu, sigawi pesa ya serikali. Mimi nina mshahara, nina pension, nimekuwa miaka 10 bungeni, mimi ni mfanyi biashara. Hata mimi ni tajiri kivyangu. Hapa Nairobi nina manyumba za kifahari. Sasa mimi si maskini na Mungu kama amekubariki bariki wengine. Mimi nitaonaje huyu mtu anaumia anatembea kwa mguu? Nikosa hata kumpatia 300 hata transport. Hata Mungu ananiona. Ni aibu. Wewe kiongozi, exercise leadership, solve problems za watu. Kwa hivyo kama angekuwa amekuja amevalia shati ya ODM ya Jubilee, mimi sibagui. Bora ni wa Kakamega. Kwa roho ya mtu akija kwa ofisi yako. Ni kama vile mimi nashangaa na viongozi wengine wanasema wewe huku nipigia kura. Wewe unajuaje huyu mtu akupigia kura? Kwani ulikuwa kwa ballot box naye? Wewe amini kama umechaguliwa, unite watu wote. Tusonge mbele. Alright, mheshimiwa, naona muda umekimbia kidogo pale, nafaa kumpisha kakangu Sama Amani. Tunapoifunga tuko dakika moja kwa wananchi na wana Kakamega kuelekea mwaka 2027, ujumbe wako ni gani? 2027 na ningeomba wananchi wa Kenya na wa Kakamega wakiwemo na Western region yote tupigie mheshimiwa William Samoei Ruto, tuingie kwa hii basi ya kwenda Singapore, atufanyie maendeleo. Na let's judge mheshimiwa William Ruto after 10 years in office. Kwa vile nasema 10 bila break. 10 bila break. Upande wako na wewe? Na mimi nasema tukae, mimi priority yangu ni kuingia kwa serikali. My priority. Na kiti yenye nitapewa ni wananchi wa Kakamega wataniamulia. For now I've done expression of interest. Kuambia mimi niko hapa, nimeingia chama, niko na nyinyi muamue, na nitatembea na watu wa Kakamega na nitatembea na watu wa Western wote, tutafutie William Samoei Ruto kura.